anatuzia 120, tumesimamisha hiyo maneno, hakuna maziwa ya Bwana itaenda hapa nchini. Tunakubaliana? Nao watu wanajaribu ile Ruto. Unajua ile mzee ya maandamano. Na nilimwambia hapa huyo mzee hawezi kubadilika. Kazi yake ni maandamano na kupiga kelele. Anajaribu kutuzia uoga. Hata tufanye handshake. Unaweza kubali? Mimi ningetaka nimwambie hiyo mzee ya maandamano. Wewe ulizoea kuuzia watoto ya sera ya kuoga. William Ruto ni chuma ya zamani. Katiseme namna hii. Hata wakienda maandamano kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, hakuna serikali ya nusu mkate, hakuna serikali ya handshake. Na tuambie hawa wafanye kazi ya upinzani, waende bunge watukosoe kama tuko na makosa. Lakini kusema tuwatalete maandamano, atituita hiyo mzee, atituongee na yeye, hiyo hawezekani. Lakini tuko karibu kukaa chini na hiyo mzee, tuongee mambo moja peke yake. The only discussion we are willing to hold with Raila Odinga, it is his permanent retirement and exit from Democratic once and for all. Wakati wanaunga hiyo mkono. Kama huyo mzee anataka kwenda nyumbani, akuje hata kama kesho. Tumuulize anataka kwenda nyumbani namna gani. Tulikuwa tunataka tukupeleke na Uhuru bado, tuonewe huruma, tukupatie gari Prado, uende nyumbani, uende ukapumzike, uende ufanye mambo yako. Lakini hakuna mtu atauzia William Ruto uoga. Na mimi nimwambie nyinyi, mimi nikiwa hapo, kuna mtu anaweza cheza na William Ruto? Sio unanijua mimi? Sio unanijua? Hawa jamaa wajaribu kama ni wanaume. Wajaribu kama ni wanaume. Kazi yangu katika hii serikali ni kumulinda William Ruto na yeye asukume kazi. Mimi naangalia pande hii, pande hii, na niweka jicho ingine moja nyuma. Nione ile mtu anajaribu kukoroga rais wetu. Huyu rais wetu mlimtesa, mkamuumiza, mkamwangaisha, Mungu akamwonekania, hawa wananchi wakamuinua. Kijana alikuwa anauza kuku, sasa ni mfalme, ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu rais wetu mpatie nafasi afanyie wa Kenya kazi. Mlikuwa na nafasi serikali ya handshake Kenya. Mkaharibu Kenya, mkakula kila kitu, mkakula pesa ya corona, mkakula pesa ya mahindi. Kenya hii mliwacha bila chochote. Nyinyi atufuati nyinyi, muende nyumbani. Mkakae na watoto wenu na wajukuu.